Karibu katika wasaa mwingine tena, karibu katika chaneli yetu pendwa. Kumbuka chaneli hii utapata update mbalimbali za mechi mbalimbali kama ilivyo Ufaransa, Ligue 1, Italy, kule Serie A, lakini pia La Liga Uhispania, Premier League England Championship na matokeo mengineyo ambayo yanatokea duniani kote. Hakikisha una subscribe katika channel hii kuweza kupata habari moto moto ambazo tutakuwa tunatoa kila siku na kila wasaa ambao utakuwa unapatikana. Nitakuwa nakuletea mechi mbalimbali ambazo ziko live. Kitu ambacho unachotajika kufanya ni kukaa mkao wa kula kuendelea kupata update na matukio mbalimbali ambayo yatapatikana katika channel yetu pendwa. Asanteni.